Teacher, we are done. Hey guys, yo mdiani zimekuwa rahisi. Ile ya paidogri ya mdiore, siyo ilikuwa 4? Ilikuwa 16.3. 16.3? Ata mendi adika 16.3, what? Ah, hiyo hata haikuwa na max mob. Haya, ile saku ya trapezium, hiyo nao niko sure nilipata. Hiyo nilipata 163,000. Ninyi pia mliget hiyo? Monkey. Ilikuwa monkey exactly. Kwani mlitumia nini gani? Pyramid square. Yes, pyramid square. Yes. Ah, na ile mimi sitakangi hizo za max ndogo ndogo. Na ile ya nini ya taxation, ile ya 20 max. Si hiyo ilikuwa 0.6%. You tulikuwa tunafaa kuacha blank. Exactly. Chichi usiliosele. Yes, ya tukua tunafaa kujibu. Yes. Alafu nikuulize. Ah, ni sawa tu. To see discuss after exam.